Okay, vile mnajua ni ghetto president. Iko kitu ambayo ilifanyikia, nataka kuongelelea. Wale wanijui ni gaucho. Iko kitu nataka kuongelelea kuhusu hile kitu ilifanyikia Gideon Moi. Akienda kukutana na jamii ya Talai huko Nandi County. Mimi nauliza jamani, Gideon Moi, ndugu yangu, wewe ni mwanaume na huko na capacity ya kupruvia watu wewe ni mwanaume. Ndugu yangu Gideon, kuwa mwanaume. Ile kitu ilikufanyikia inaonyesha uadui ambayo William Ruto ako nayo na wewe. Inaonyesha uadui ambayo familia ya Moi inani Ruto ako nayo na familia Moi. Ukibembelezana utaona madharau zaidi. Mimi nauliza wewe Gideon Moi, yale imekumfanyikia Raila ni mzee lakini huwezi mfanyikia. Ati kwe ni wapi, kwe ni Central, kwe ni Meru, kwe ni wapi, Raila Odinga huwezi mfanyikia. Afadhali tukufe sisi wote na Raila afike mahali anataka kufika. Hiyo ujinga kama hiyo huwezi fanyikia Raila Mulu Odinga. Na mimi nakuona na naambia vijana wa KANU ya kwamba mkuwe serious. Last time nikikuja mkutano wenyu nilisema Gideon Moi anatusiwa kama mtoto mdogo, anadharuliwa. Na nyinyi ni wanaume. Ni kupigana tu wewe, nani chairman, nani youth leader, nani si youth leader, nani chairman wasijui nani, nani hajakuwa nini. Hiyo ni ujinga. Na mimi naambia Gideon Moi, my friend, Ruto amekudharau. Wewe ni kijana wa second president of Republic of Kenya. Mtu vijana 100 wanakurudisha kwa njia na unaingia kwa gari ukiwabembeleza mpaka urudi mali umetoka. Sasa kama unarudi juu ya watu 100 kutoka kwa jamii yako na sababu wakitoka huko si atakurudisha tu kimbia kutoka Tabaringo. Ndugu yangu Gideon Moi, uko na pesa, uko na uwezo na uko na capacity. Kitu kama hiyo ikikufanyikia utadharuliwa na utakimbizwa kila area. Hiyo ni ujinga ambao inafaa itolewe na rungu. Kwa sababu ujinga lazima itembee na ujinga. Mimi nimeona hizo vitu zimefanyika mara mbili. Kwa Kalonzo akisoma statement, akisoma speech ya President Uhuru Kenyatta huko kwa ile matanga ya senator. Kalonzo akianza kuongea speech alichorewa na watu wakaanza kutoka kwa mkutano kama anaelea na kuongea. Kwani huu mtu atawadharau mpaka lini? Na mimi nakuambia kwa sababu Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wana kitu ya kuluzi. Especially sisi wajaluo, hata Raila akikosa kuwa president, sisi Ruto hizi dharau Raila Odinga. Afadhali awe wajaluo wote ndio dharau. Hizi dharau hata mama Ida, hizi dharau mtoto yote ya Raila Odinga au Odinga family. Kwa sababu sisi ni soldiers wa Raila Odinga na tumekubali kumkufia na heshima ya Raila Odinga ibaki vile iko. Naambia Gideon Moi, my friend, baba yako ndiye amefundisha hao watu siasa. Baba yako ndiye alifundisha watu ujinga. Na nafikiria kama una shule ya ujinga, tembelea Raila Odinga kidogo akuonyeshe vile ujinga inatembezwa. Mimi nataka nikuambie na naomba Gideon Moi na Mudavadi na Kalonzo Musyoka, my friend, Raila peke yake yeye ako na capacity ya kufanya vitu zake bila nyinyi. Nyinyi ndio watu tunaangalia after Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Na kama nyinyi wenyewe mnazunguzwa na mtu mmoja, mnavurugwa kwa boma zenu na mtu mmoja. Ile kitu ilifanyikia Kalonzo, Kalonzo anasoma speech alafu wakamba wanasimama kwa viti wakimwacha. Raila Odinga hata kama anaongea jinga tutakaa chini tusikize ndio tutoke kama amemaliza. Hakuna mtu yote mjeluo anasimama Raila Odinga akiongea. Hiyo tuna watu tutapiga mpaka wakae chini wasikize Raila Odinga hata kama anaongea jinga 4 hours tutakaa tusikie ndio akimaliza kila mtu aende. Lakini Kalonzo ukambani eti unatoa speech ya president alafu wakamba wengine 5 eti wamepewa pesa na hii group ya kina Ruto eti wanasimama kwa nini wakuonyeshe madharau ya kwamba una ground eti wakina Mudhamo wamechora. Mimi nakuambia Gideon Moi na wanakanu na vijana wa KANU ya kwamba mkuwe serious. Na naambia Gideon Moi, usiogope ingia kwa ground na usiogope Ruto kwa sababu kuna capacity. Shida yenu ni moja, hamwezi fika kwa kiwango ya Raila Odinga eti nyinyi pia mnataka kufanya siasa bila kutumia pesa. Raila Odinga atumii pesa kwa sababu Raila Odinga amepigania mimi, amepigania nyinyi na amepigania nchi mzima. That's why Raila Odinga tunamfuata bure vile tunamfuata Yesu Kristo. Anatupromise anarudi na atukimbii. Anatupromise atakuja ile na atukimbii. Anatupromise kwamba atafanya miracle na hajafanya na tuko hapo. Raila Odinga aliteseka miaka mingi kwa sababu yetu. That's why mimi na support Raila Odinga bure na ndio maana sisi wa Kenya tuna support Raila Odinga bure. Na kwa sababu nyinyi mjateseka, kwa sababu wakati Raila Odinga alikuwa anateseka nyinyi mlikuwa mnakula serela.
wakina Mudavadi walikuwa kwa siri serikali, wakina Kalonzo walikuwa na mangamanga na gari za waziri. Ni wakati yenu kwa kutumia pesa, na mkijifanya ya kwamba mtakuwa kama Raila Odinga, my friend, bado mko na miaka mingi ya kukua hivyo. So mimi nasema hivi, nyinyi na William na ni Gideon Moi, my friend, hakuna familia itakuwa na shida Ruto akikuwa president kama familia ya Moi, na amekuonyesha. Sasa kama hutajitokeza na ujipange vizuri na upange vijana wako vizuri na ukue na team ambayo inaitwa advanced team, hata war ule pastor war ajanyanganya mtu bibi kabla aende Uhuru Park, anakuanga na advanced team ambayo wanamwangalia ya kwamba hii hapa itakuwa na certain aina gani, hii inataka mafuta aina gani, wanampigia simu ya kwamba bishop, hii era tumekuja inataka mafuta hiyo pako ama ya baraka. Wewe unaenda mahali hata bila advanced team, eti unatembea ni kama wewe umeokoka na uko kwa siasa. My friend, kuwa serious Gideon Moi na ubehave kama mtoto wa the second president wa Republic of Kenya. Na ukifanyiwa hivyo mara tatu, utakuwa unakimbizwa kila mahali. Lakini mimi nakuomba ingia kwa ground na uende kwa Raila akubatise, ili uanze kama ni ujinga, itembee na ujinga. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki.